Mimi kufika class 8 sio yenye imenifikisha hapa. Mimi kufika university sio yenye ingenifikisha hapa. Si unanielewa? Kuna ile kitu lazima ingefanyika ndio mse afike hapa. Naitwa Protisa na this is Faces of Kenya. Mimi naitwa Paul Kihuha. But watu wengi wananijua kama Protisa. Protisa ni last born kwao ni Tisa. That's why yeye ni Protisa, product 9. Sisi venye tuligrow home, tuligrow na mashida. Si unaelewa? Alafu understand mimi ni last born wa watu 9. So jua mzazi wangu mimi nikiwa hiyo miaka alikuwa mzee. Sasa hii mathangu wako 73 years. Sawa, mimi niko 31. And na understand ni kama interest ilikuwa imeisha ya shule hata kwa wazazi, cause mapato yao pia ilikuwa hata sidhani ilikuwa kidogo, hakukuwa na hiyo mapato. Si unajua iko tu hivyo. Nimemalizia class 8 alafu ni sikuingia seko, but later nimeingia universities mingi sana kufunza. Sijaingia kama kusoma. And sasa niko Kenya Film School. Mimi wasaidia kuongelesha watoto wao wenye wanasoma Kenya Film School. And nawafunza kidogo kuhusu filamu. Nimeweza kuwa nikiguzia Place Catalanta Institute hivi. Ni watu at least walinipea chance ya kuweza kuconnect na watu wengi na nashukuru sana. And later Protisa ni yeye huyo amekuwa fundi, a normal fundi, ka decide ku make film equipment ama equipment yenye itashoot video zangu. Nika realize kumbe hii ndio ilikuwa calling. Watu kumbe wako na haja ya hizi vitu. Unanielewa? Vile nilianza kumekizo equipment, nikaanza kuzihire out. Watu wengi hawakuwa wanajua kuzioperate. Kwa sababu anyway hiki ni kigadget fulani kenye ni mimi tu naelewa. And nilikuwa peke yangu. So nikakuwa naenda na wao. Through kuenda shoot na wao, nikalan kiasi about camera. Nikaona camera tu technique ni kiasi. Si unanielewa? Nikakuwa na interest ya kufanya mashow ama video na vitu kama hizo. Alafu unajua advantage yangu ni cameraman ama videographer anakuja kwangu alafu ananiambia, Protisa, niko na hii shida, nataka tufikiria vile tunaweza ifanya hivi. Unaona? And na mmekia kulingana na shida yake. And unakuta tumetengeneza kitu mpya. Si unaelewa? Kitu yenye haijakuwa. Si unaelewa? So nikianza kusema ati niseme ni ngapi, mimi hata zingine sijui. Unajua ni ngumu sana kuzikumbuka saa hii. Kwa hiyo job let's say kama job zingine na make do yangu kidogo ya kunisukuma maisha yangu. Si unanielewa? But siwezi sema ni do mingi kuliko wale wase wengine who make. Kuna hiyo story ilitokea juzi ati Protisa na make 100,000 a day. MP ana make 20,000 a day kwa mshahara. Protisa ata make 100,000 a day aje. Okay, but wacha niseme tuseme nime make 100,000 a day mara kadhaa. Lakini si eti hiyo ni kitu nini, ni vile tu unafanya biashara yako vizuri, ama labda hizi ni madozi imekuwa sawa, ulifanya hii ukafanya hii na mpaka day fulani ikafika place fulani. Hizi yes ulilipwa, lakini kuna moja yenye umeambiwa ni aje utafanya hii biashara alafu pesa yako unajua ni biashara. Si ndio? Mimi kuna siku nikaamka around saa 5, nikakuta kuna msee alikuwa ananitafuta. Akaniambia kuna kitu anataka nimsaidie. Alafu venye nilimsaidia, I think hiyo day ile check nilipewa ilikuwa ya 421,000. Yes, but ilikuwa percentage yangu. So hiyo ni ndo nilimake labda na hiyo a day. But hii haiwezi sema anything. Mimi sina do. Mimi plan yangu naweza taka jina yangu ibaki. Naweza taka once Protisa ameisha, sawa, 50 years later, 100 years later, naweza taka kukuwe na something. That's why mimi niko na hizi vitu zote na try kudo for huko mbele. Unajua mimi nilianza job yangu around 2013 officially, and I think nikakimbia. Si unaelewa? Nikakuwa by 2015 16 watu wameanza kuona Protisa. Unajua jina yangu si eti ni kubwa huku nje, but nadhani job yenye mimi umeko watu appreciate. And watu wengi wakaanza kuniita nikuwe labda niwadirectie show ama movie. Wengine wananiita niwafanyie auditions. And nika realize auditions zenye kadhaa nilienda, hawa wenye wanakuja wengi wenye tunajua ndio wengi tunapea job, kwa sababu already tunajua job yenye wanafanyanga. Unanielewa? But hawa wenye hatujui, cause hauna anything unaweza sema about yeye, una have kumwambia si unanielewa? Nikaona niaje hawa say huenda wananida chance.
sawa, labda hawana hii kitu yenye hawa wase wako nayo ya kushow, unanielewa? So nikadecide kukam na Producer Foundation. Producer Foundation ni kitu ya kuamsha wase, si unanielewa? Juu just imagine mtoto mwenye amezaliwa kwa Wamasai hajui lugha ingine na hajui tribe ingine isipokuwa Wamasai. Kuku yenye inaishi huku kwangu ama hii area hajui hata kuna tao, unanielewa? Ni job yangu kuchukua hii kuku niipeleke tao tuijue, kuna tao place, kuna food mingi place, kuna unanielewa, kuna watu wengi. So Producer Foundation mi nilikam tu nayo for hiyo. Nafikiria hiyo ndio kitu yenye mimi nilileta kwa hii dunia. Naweza sema saa hii niko na 46, niko na jamaa fulani hapa, I think huo ni 46. So unaona lazima ukunje hivyo kijana, unatengeneza kitu kama hiyo, alafu tunakuja tunaiongeza tuibend huku. Tukuja hapa itengeneza kitu inaitangwa homosophisis poie, unajua? Juu ya flabbergasted obwedede. Hao watu mimi uchagua, nachaguanga wase wenye hawana form, wase hawana plan, msee mwenye hata hajasoma, ama hata kama umesoma hauna place yenye huko. Mimi sitaki kukutoa kwa job yako. So if nachukua msee mwenye hana form, inamaanisha huyo msee hana do. So mimi kumlipisha ni ujinga, unanielewa? So silipishangi, sawa? Silipishangi anyone. Mimi kuja actually mimi walipa. Juu utakuja tufanye kazi to make 10k, nione yenyewe 10k wewe shika 1000, unajua? Kwa sababu na understand kando na hii kitu ana learn, kuna hizi vitu zingine yenye iko huku bottom line yenye haikosi bills, unajua? But me always usema worry about vitu watu hawa worry about. Yes, inaitangwa opportunity. Mimi kufika class 8 sio yenye imenifikisha hapa. Mimi kufika university sio yenye ingenifikisha hapa. Si unanielewa? Kuna ile kitu lazima ingefanyika ndio mse afike hapa. Si unanielewa? That's why unakuta kuna mse amefika class 8 na hajui any, na hajui any. Kuna mse amefika class 8 na ana do well. Kuna mse amefika uni hafanyi any, na kuna mse amefika uni na anafanya well. So hakuna ati hii kitu ati uko guaranteed about it. Ati juu uko na masters lazima life yako ikuwe poa, no. Si unanielewa? So mimi nafikiria ile kitu mimi udo haina anything na kudu na backstory yangu, haina anything na kudu na hiyo level ya education ama nini. Si unanielewa? Kitu nimedu ndio ina stand alone, unaelewa? Yes.